Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, dunia hii na wanaume wachache sana. Pamoja na kwamba kuna maelfu ya watu wa jinsia ya kiume, ni wazi kuwa waweza kuwa mtu mzima wa kiume lakini bado usiwe mwanaume. Kwa hiyo kuna tofauti ya kuwa mwanaume na kuwa jinsia ya kiume, ni vitu tofauti. Huko mbeleni tutasikia kinachoendelea. Yaani unaweza ukaonekana mtu mzima wa kiume lakini ndani yako wewe ni mvulana. Hii ni kwa sababu uwanaume sio jinsia, bali uwanaume ni majukumu. Kwa hiyo kuzaliwa ukiwa wa kiume ni hatua ya kwanza, lakini kuwa mwanaume huo ni mchakato. Ni mchakato wa malezi, ni mchakato wa mafunzo mbalimbali ya kujitambua ili uwe mwanaume wa kweli. Uwanaume sio kuvaa masuruari, au sio jinsia, ama sio kuongea sauti nzito ya kiume, au sio kuwa na mahusiano na mtu wa jinsia nyingine, bali uwanaume ni majukumu. Yaani ni kusimama kwenye nafasi na wajibu wako kama Mungu alivyokusudia. Huyo ndiye mwanaume anayekusudiwa tangu enzi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Enzi hizo, enzi za Adamu. Umezaliwa kuwa wa kiume, unatakiwa kudhihirisha wanaume wako. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 hadi 22. Asante. Kwa hiyo Mungu amempa mwanadamu alime na kufanya nini? Na kufanya nini? Na kutunza. Kwa hiyo mwanaume ndiye aliyepewa majukumu ya kwanza kabisa ya kutunza. Mwanaume ana wajibu wa kutunza familia, hata kama mke wake anao mshahara. Matunzo ni agizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Huyu ana mshahara, si ndio? Na mume wake vile vile. Lakini mwenye wajibu wa kutunza familia sio yeye. Ni nani? Ni mwanaume. Sio kwamba haruhusiwi kufanya, anafanya. Ila wajibu aliyepewa ni huyu mwanaume, sio mwanamke. Uongo kweli? Baadaye tutajadili. Mwanaume, kuwa mwanaume maana yake ni kazi. Yaani kuitwa mwanaume maana yake umeitwa kazi, yaani wewe ni mchapakazi. Kuitwa mwanaume maana yake ni ulinzi. Yaani kama wewe ni mwanaume lakini hauna ulinzi, maana yake wewe sio mwanaume. Ndio maana utashangaa wakati fulani mwanamke hata kama anataka kutoka jioni kwenda kwa jirani, anamuita mtoto jinsia wa kiume hata kama ana miaka 10, eti naomba baba anisindikize. Hivi mnaelewa? Mnaelewa? Hivi mtoto wa miaka 10 anaweza kumsindikiza mwanamke mwenye miaka 30? Kwa nini? Kilichoko ndani ya jinsia ya kiume, ndani ya huyo mwanaume kuna ulinzi. Kama mtoto anaweza kumsindikiza mama, lakini anamuamini wa kiume kuliko wa kike, maana yake wewe mwanaume unatazamiwa ulinde familia. Na kama haulindi familia, wewe sio mwanaume, ila una jinsia ya kiume. Mpo? Haya, kama mpo ngoja tuendelee. Upo baba? Wanawake wanaamini wanaume sana, yaani jinsia kiume. Hata kama ana umri mdogo wa miaka 10, huyo anatosha eti kumsindikiza jioni, maana ndio usalama wake. Mwanaume ni msimamizi. Mwanaume ni kiongozi.